Na mnalichi ya kuwapoteza wazazi katika umri mdogo na kutorokea nchi asiyokuwa na fahamu, hajakata tamaa maishani. Ana matumaini kuwa siku moja atatimiza ndoto yake na kuwa daktari. Ni simulizi ya Emari Nshirimana mwenye umri wa miaka 4 pamoja na simulizi za watoto wengine katika kambi ya wakimbizi ya Kalobei, kaunti ya Turkana. Mwanahabari Catherine Imurage ametuandalia makala yafuatayo, mtazamaji, makala ambayo nitakuwa na kuacha nayo kwenye taarifa zetu za KTN le weekendi. Mimi ni Cecilia wa Kesho Mathuva. Tumekuwa na mwenzangu Meresha Owiti upande wa lugha ishara, na kutakia usiku mwanana. Makinika. Ni furaha ya kila mmoja ya kupata upendo wa wazazi na kufanikiwa maishani. Asubuhi tulivu, jua limechomoza. Emery Nshirimana mwenye umri wa miaka 14 anaanza siku yake rasmi, akielekeza matumaini yake shule hii ya Future. Ingawaje ana kumbukumbu nyingi tu alivyowapoteza wazazi wake kupitia ajali ya barabara nchini Uganda walipokuwa wamekimbilia kupata makao, ana bahati ya mtende, kwani wamepata makao kambi hili la Kalobei tangu Aprili mwaka 2022 chini ya mpango wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi. My parents died from the accident. Just they got an accident when they were going for a ceremony, and for this school I found it when it is so many their teachers teaching me well, and I didn't knew even Kiswahili, but they taught me Kiswahili, and now I can try the best what I can do. Baada ya kifo cha wazazi wake Emery, maisha yakabadilika. Hapa tu maisha ako ngumu tu, because hii kitu ya bamba iko kwa madeni mengi, na sometimes tunakunywa uji kwa daily, and I thank for this school. We just eat at lunch time. If we eat at lunch time, so nani mama yetu, nani auntie yetu anatafuta gisa anaweza leta hiyo uji tu tukunywa alafu ndo tulale. Licha ya kijana huyu kutokea katika mazingira haya, ndoto yake ya kuwa daktari haijazimwa. Ombi lake sasa kwa serikali na mashirika yasiyo ya serikali ni kuingilia kati na kumsaidia kutimiza ndoto yake. Kwa hakika Mungu hamwachi mja wake. Shangaziye Emery Beninye Arumukiza akachukua nafasi ya wazazi, licha yake pia kuwa na kumbukizi zake yaliyomfanya kujipata nchi jirani ya Uganda. Kule Burundi hakuna vita ya watu wote. Burundi inakuwa vita ya protex tu. Lakini saa hii mnaona pesa zimeshuka kufika kwa 1,150. Sasa ukifika kwa 1,150, sasa hizo pesa hakuna kuni hapa. Unanunua makaa kwa hizo pesa. Hakuna sabuni, unanunua sabuni kwa hizo pesa. Kitu chote, hakuna nguo ya mtoto, unanunua nguo ya mtoto kwa hizo pesa. Emery hata hivyo anasifiwa shuleni kuwa na nidhamu na mchapakazi. Rasir Echesa, msimamizi wa kituo hapa Future Primary, akiwa na matumaini kuwa maisha ya Emery ya baadaye yatang'aa. Akisema kuwa mbali na Emery, kituo hiki kimewasaidia pia wanafunzi zaidi kupitia accelerated education program. We are taking those learners with 10 years to up to 18 years. And those learners are the learners who are out of schools. We are targeting like those adolescent mothers. We are targeting those who are unable to go to school, orphans. Kando na masomo, kituo hiki hutoa msaada wa kisaikolojia kwa wanafunzi ambao umewasaidia kujitoa katika lindi la mawazo, anavyosimulia Emery. Sana sana BLP inanisaidia sana kwa hizo activities hayo. So inanisaidia kama ku calm down, najisahulisha vitu, I control myself. Even if I can be annoyed, someone can make me annoyed. Asilimia kubwa ya wanafunzi katika kituo hiki hupatwa na kiwewe, hivyo kufanya iwe vigumu kutilia manani darasani.
baada ya kushuhudia matukio ya kuhuzunisha nyumbani. Kwa hivyo, wanafunzi hawa usaidiwa kupitia shughuli mbalimbali kama vile drama, kuchora na kucheza. Lakini hata wakati elimu ndani ya kambi hii inarekebishwa, Sarah Musengia, afisa wa elimu UNICEF Kenya, anasema kuwa kuna idadi kubwa ya watoto ambao bado hawajarekodiwa. The accelerated education program has been able to reach over 7,200 students, and of this, over 450 of them have been able to transition to mainstream schools where they are continuing with their basic education. I'd also want to mention that how these children within the accelerated education centers are identified and referred is in collaboration with our child protection partners, who upon arrival within the reception centers identify these children and they refer them to education partners once they are cleared to proceed to their shelters where they are placed within the AE centers. Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Turkana Henry Lubanga anasema serikali imekuwa na nia ya kuhakikisha watoto katika kambi ya wakimbizi wanapata elimu kupitia shule zilizoanzishwa. Kuna shule za ECD 27 na shule 9 za upili katika miradi ya makazi ya Kakuma na Kalubiei. One is to allow the refugees to use Kenya curriculum education. You will agree with me that the education system in Kenya is one of the superior systems of education that is admired across the continent. And having allowed the refugees to access that education is one of the ways. Aina nyingine za usaidizi wa serikali ni pamoja na utoaji wa programu ya chakula kwa watoto inayoendeshwa kupitia Baraza la Taifa la Elimu ya Wakimbizi la Kenya. Pia hutoa ufadhili wa elimu na ruzuku zingine za uboreshaji. Tukiendelea kukita kambi kaunti ya Turkana, Kitchen News tukataka kubaini utaratibu wa mapokezi ya wakimbizi nchini, tukangoa nanga. Ziara katika kituo cha mapokezi cha Kalobeyei, ofisi ya ulinzi wa watoto. Tunabaini kuwa mamia ya watu wanaowapokea ni watoto wasio na wasaidizi, watu wazima na wazee wanaotafuta hifadhi nchini Kenya. Wengi wa wakimbizi wakitokea nchi ya Sudan, Sudan Kusini, Kongo na Burundi. Pia kuna wakimbizi wachache kutoka Pakistan na Ethiopia. Ihain Ben Fanis Were, afisa wa kesi ya ulinzi wa watoto kituo hiki, anasema kutokana na ukosefu wa utulivu wa kisiasa unaoendelea nchini Sudan, idadi hiyo inakadiriwa kuwa kubwa zaidi. On averagely per week we can receive around 1500 refugees, both inclusive of adults and children. Hata hivyo, kabla ya wakimbizi kufika kwenye mapokezi, wanaruhusiwa kuingia Kenya kutoka nchi zao za asili na kupewa hati za kusafiri. Hati hizo zinaonyesha idadi ya watu wanaosafiri kwa kila kaya. Kisha wanatembelea vituo vya huduma Kalobeyei, ambapo wanakaguliwa na kuruhusiwa kwa vituo vya kupokea wageni kwa nyaraka zaidi kabla ya kuruhusiwa kukaa kambini. Uchunguzi unajumuisha kupima umri na tathmini ya haraka ya hatari, data ambayo imewekwa katika mfumo wa usimamizi wa elimu wa watoto ili kusaidia kutafuta walezi wao. Kitengo hiki kikisaidia watoto kujieleza kama sehemu ya mchakato wa uponyaji kutokana na kiwewe wanachokabiliana nacho. Majority of the children who are admitted here are distressed, some are traumatized, some are scared, some are confused because of their state of their countries which they originated from, which we are well aware they came from countries where there is fight and they are coming to seek asylum or safety places. So whenever we meet these children, they are not really that comfortable like you would expect a normal child to be. Kuna watoto takriban 800 katika kituo hiki, umri kati ya miaka 2 na 17. Kando na usaidizi wa kisaikolojia, wanapata ujuzi wa kusoma na kuandika ili kusaidia katika mwingiliano, kwani wengi huzungumza lugha zao za asili pekee. Offering the basic numeracy and literacy
skills, we are not denying the children their right to education. And because these children are coming from different nationalities, some from Burundi, some from Rwanda, majority from South Sudanese, they come knowing their country origin language. And in Kenya, we normally use English and Kiswahili in our curriculum. So it is good for them to also be oriented and introduced to this language so that at the end of the day, when they are relocated to the schools at Kalobeye or Kakuma within the camp, they are able to transit smoothly and be able to quickly adjust to the curriculum. Mkurugenzi wa watoto kaunti ndogo ya Turkana Magharibi anasema watoto wanaotafuta hifadhi wanapewa haki zilizowekwa katika katiba ya Kenya, sheria na sera za ulinzi wa watoto. Haki hizo zinajumuisha kupata elimu na ulinzi. Mine is to call upon our education partners, UNHCR and others, to partner with the government so that not only the child in the refugee camp but also the host community is assisted. I am aware that education partners are very passionate about this, with initiatives like education cannot wait, initiatives, teach well initiatives. All those ones will go a long way to ensure that not only do they complete, but when they complete, they become successful. How we are going to work as a whole of stakeholders and partners together with the whole of government, to provide that equitable services supporting the socio-economic empowerment here in Kakuma municipality. You said for a number such that when you get... Kenya kwa sasa inahifadhi wakimbizi 676,332, huku wengi wao wakiishi katika vituo viwili vikuu vya wakimbizi, Dadaab na Kakuma. Catherine Imuragit, KTN News.